Na Manchester vile mimi naiona Manchester unajua ni timu kubwa sana England. Energy. But naona vile iko hivi kama tu water iko kama nini pilipili hoho ni kubwa lakini haina ukali unaona? Hiyo mimi nasibango kweli wezi saizi mimi najua kikombe hii ya England haitaipata unaona? Sasa bila ambia tu Manchester mkae tu pale mkiangalia kwa game lakini msiangalie kwa